Leo tunataka kuendelea na mada ambayo tumeitazama kwa muda. Hii ni second last baada ya Jumapili ya leo. Jumapili ijayo mchungaji wetu Peterson Rukenya atatusaidia kumaliza mtazamo wetu wa kanisa bila kuta. Na leo tunaangalia kichwa Mungu katika dhoruba. Sema pamoja nami, Mungu katika dhoruba. Na andiko ambalo tunaangalia ni refu sana, kwa hivyo sitalisoma, nitawapea tu hadithi. Kisha kuna mistari kadha wa kadha pale ambayo tutakuwa tunaitilia mkazo tunapoangalia Mungu katika dhoruba. Neno dhoruba linamaanisha mawimbi mazito ya bahari ambayo mara nyingi hufanya meli ziweze kuanguka zisikue na uwezo wa kuendelea. Katika Matendo ya Mitume sura ya 27 tunampata Paulo akiwa ameanza safari yake ya kuenda Italy, Rome, mahali ambapo alikuwa anaenda kusimama hukumu mbele ya the emperor, yule kiongozi mfalme wa nyakati zile, ili aweze kujitetea. Aliona kwamba wana wa Israeli, Yerusalemu hasa, wakazi wa Yerusalemu walikuwa na nia ya kumuangamiza. Kwa hivyo akasema, mimi nina appeal, ninataka nisimame mbele ya Caesar mwenyewe niweze kujitetea mahali pale. Bwana asifiwe. Aliposema hivyo, ikaamuliwa kwamba angeenda kule, na safari ilipangwa. Kisha akawekwa kwa mikono ya afisa mmoja, jemedari wa askari wa Kirumi, aweze kupelekwa mpaka Rome. Na ni safari ilikuwa ndefu sana, wangeenda kupitia kwa njia ya meli. Nyakati zile wangetumia meli, kulikuwa na meli kubwa, hazijaanza hivi majuzi, kulikuwa na meli kubwa. Hiyo meli ilibeba watu 276. Na si ati ilikuwa imejaa, ilikuwa imebeba pia vitu vingine vingi. Wakiwa katika hiyo safari, walipoianza ilikuwa sawa, lakini kidogo kidogo tunaona kati ya mstari wa 4 hadi mstari wa 12 kwamba kulikuwa na mawimbi mengi sana ambayo yalikuwa yameishika hiyo bahari, na hawakuweza kuendelea na safari yao jinsi walivyokusudia. Katika hayo mambo ikawa kwamba yule rubani ama nahodha wa hiyo meli na mwenye meli pamoja na mabaharia wengine wakajadiliana wafanye nini, maana walifika mahali ambapo kulikuwa na baridi sana, kwa Kiingereza inaitwa winter. Wakaona kukaa mahali pale ingekuwa vigumu kumaliza huo muda wote, maana haikuwa mahali palipofaa. Wakaamua, wengi wakaamua kwamba wataendelea na hiyo safari. Wakapata upepo uliowaonyesha kwamba mambo yalikuwa sawa. Walipoanza tu hivi, dhoruba ikaingia. Na hiyo dhoruba ilitishia meli kiasi ya kwamba iliwalazimu kutumia kamba kuifunga hiyo meli kubwa iliyobeba mizigo mingi sana, imebeba watu 276. Wakafunga na kamba kwamba ili kwamba isije ikavunjika vipande vipande. Hiyo dhoruba iliwasukuma zaidi, ikawaondoa eneo ambapo wangejua siku usiku na mchana. Wakafika mahali ambapo kwa muda karibu wa majuma mawili, siku 14, hawakujua mchana wala usiku. Kwa wale ambao mmesoma jiografia mnajua kwamba hiyo ni maeneo kama ile karibu North Pole, sawa sawa, ama South Pole, mahali ambapo kuna wakati jua linaweza kuwa kwa muda mrefu sana, mnashinda tu mmeona jua mchana na usiku inafanana, na wakati jua linapotea pia hamtaliona kabisa. Kwa hivyo wakawa na wasiwasi nyingi. Wakaanza kurusha ili uweze kujitetea na kuliwakilisha jina langu. Na akamwambia jambo lingine, watu wote ulionao katika hii meli nimewapa mikononi mwako, kumaanisha kwamba watakuwa salama, hakuna mtu ambaye atakufa. Paulo akawafariji watu, akawaambia kwamba ingawa hamkunisikiza mara ya kwanza nilipowaambia kwamba kuna safari, hii safari itakuwa ngumu, sasa ninataka mjitie moyo, kwa maana Mungu ameniongelesha kupitia kwa malaika, na kwamba hii safari yetu haitaisha vibaya, bali sisi sote tutabaki tukiwa hai. Meli iliharibika, wakapoteza kila kitu, maana mwishowe ilijigonga kwa mwamba, sijui inaitwaje, sandbar, pale chini ya bahari. Na wakajikuta wakitumia, waliojua kuogelea wakaogelea, na wale ambao walikuwa hawajui walitumia vibao na vitu kama hivyo. Wakaenda mpaka wakajikuta katika sehemu ya island ambayo inaitwa Malta.
walipokuwa pale ndio wakapokelewa na wenyeji wa hapo, wakao wote wamefika salama bila mmoja wao kuangamia ama kufa. Maandiko yenye tutaangalia katika hoja zenye niko nazo yatatusaidia kupata hiyo hadithi kwa umakini. Bwana asifiwe sana. Jambo moja ambalo Matendo ya Mitume sura 27 inatuonyesha ni kwamba amani inapatikana katika dhoruba, kwa sababu Mungu wa amani yuko pamoja nasi katika hiyo dhoruba. Amani inapatikana katika dhoruba, kwa sababu Mungu wa amani yuko pamoja nasi katika hiyo dhoruba. Tunaona Paulo na wenzake wakiwa wameshikwa na dhoruba kali sana ambayo imewatishia maisha yao, lakini walitoka ndani wakiwa salama baada ya siku nyingi na giza totoro. Baada ya kupoteza mali na meli, Mungu aliwaokoa. Hilo ni andiko ambalo linatujenga sana. Kuna mambo matatu ambayo nataka tuyatafakari kifupi sana, kwa maana ningependa pia Mungu akitujalia nikupe nafasi uweze kuja mbele za Mungu, maana sisi sote kama wanadamu kuna wakati tunahisi dhoruba. Jambo la kwanza, mawimbi na dhoruba ni sehemu ya maisha ya wanadamu. Amen. Mawimbi na dhoruba ni sehemu ya maisha ya wanadamu. Tutaona hiyo hoja, kuna mistari kadhaa pale. Dhoruba ya maisha hutukujia sote wanadamu. Kwa meli moja tunaona kwamba hao watu kulikuwa na wafungwa katika hiyo meli, kulikuwa na watu huru, kulikuwa na Wakristo ndani, kulikuwa na kafiri, watu wasiomjua Yesu Kristo, kulikuwa na wahukumu kama askari yule jemedari wa Kirumi, na wahukumiwa walikuwa wamebebwa wanapelekwa hukumu. Wote walikuwa pamoja. Na hao watu walikuwa pamoja wakati gharika ilipata hiyo meli, na wote walihisi kwa moyo mzito sana hii dhoruba ambayo ilipiga hiyo meli. Kuna mambo kadhaa nataka tuangalie. Mstari wa 4 na wa 7 inatuonyesha kwamba dhoruba huja. Mwambie mwenzako, dhoruba huja maishani. Unajua, ni inawezekana kwa urahisi sana mtu aseme hakuna dhoruba, sitawahi ipata. Tunaita confession, si ndio? Mawimbi hayatakuja. Ndio, kuna mahali pa kutazama, kukua na mtazamo wa imani, lakini katika hili andiko inatuonyesha kwa hali ya kawaida ya maisha dhoruba ufanya nini? Huja. Sikia maandiko, mstari wa 4 na wa 7. Kutoka huko tukaingia baharini tena na tukapita upande wa chini wa kisiwa cha Kipro, na karibu ina sound Kibra, Kipro, kwa sababu upepo ulikuwa na mbisho. Tukasafiri pole pole kwa siku nyingi na kwa shida. Hatimaye tukafika karibu na Nido. Kwa kuwa upepo wa mbisho ulituzuia tusiweze kushika mwelekeo tuliokusudia, tukapita chini ya Krete mkabala na Salmone. Tukambamba na pwani, yani kufuata pole pole pale. Kwa shida tukafika sehemu moja iitwayo Bandari Nzuri, karibu na mji wa Lasea. Hiyo mistari inatuonyesha watu ambao wako katika bahari, na unajua ukiwa baharini, hasa kama umetoka katika ufuo wake, hauoni nyumba, hauoni miti, hauoni watu, ni maji kila upande. Walikaa katika safari hiyo wakiwa wanasukuma, dhoruba inakuja inaendelea kuwasukuma pole pole, safari yao ikakwama sana. Hao watu hawakuuliza kama kweli katika haya maisha dhoruba huja na gharika. Walikuwa na uhakika, wameiona na wakaona ikifanyika. Jambo lingine ni kwamba dhoruba hutuadhiri. Sio tu ati inakuja, bali ina uwezo wa kutuadhiri hata kuyatishia maisha yetu. Sikia mstari wa 13, 14, kisha mstari wa 18 na 19 hiyo sura. Upepo mtulivu ulipoanza kuvuma toka kusini, wakadhani kuwa wangeweza kufikia lengo lao. Hivyo wakangoa nanga na kusafiri wakipita kando kando ya pwani ya kisiwa cha Krete. Lakini baada ya muda mfupi ikavuma tufani kubwa iitwayo Eurakilo. Hiyo jina ni gumu. Eurakilo. Toka kisiwa cha Krete. Tulikuwa, mstari wa kuanzia 18 pale. Tulikuwa tunapigwa na dhoruba kwa nguvu kiasi kwamba kesho yake walianza kutupa shehena toka melini, hiyo mizigo. Siku ya tatu
kwa mikono yao wenyewe wakatupa vyombo vya meli baharini. Walianza wakiona haya mawimbi sio mazito sana, si ndio? Hii ni kitu tunaweza, na tunaona upepo umekuja vizuri, tunaweza ngoa nanga, tunaweza anza safari yetu. Lakini muda mfupi baadaye upepo tufani mzito ukaja, ukapiga hiyo meli, wakaanza tu wenyewe kutoa vitu. Maana waliona hapa ni hatari. Nilipokuwa naangalia ile andiko na nimelisoma mara kadhaa, nilianza kutafakari jinsi hao watu walikuwa wanahisi wakiwa kwa hiyo meli. Nilijaribu kutafakari. Nikaona, unajua hauoni watu karibu. Umezungukwa na maji, umezungukwa na maji kila mahali. Alafu ulikuwa unaona meli inaenda vizuri, ghafla binvu. Hiyo ni Kiswahili, sio? Mnaona kwamba mmeanza kupigwa na mawimbi. Kwa wale ambao mmeweza kuangalia filamu inaitwa The Titanic, unajua hatari ya maji. Bwana apewe sifa. Ukiwa pale umeshikwa, umetekwa nyara. Haujui utajiondoa aje. Hata ikiwa wewe ni mtu ambaye ni shupavu katika kuogelea, itakuwa jambo gumu sana kujiondoa mahali pale. Hao watu waliisikia dhoruba wote kwa pamoja. Jinsi tu sisi wote katika siku zetu tumesikia makali ya COVID-19. Ama kuna mtu hajui kwamba kuna corona? Wakristo wameisikia, sio? Wasio Wakristo wameisikia. Watoto na wazee, watoto kuna vile mwili yao haionyeshi, lakini haimaanishi kwamba hawaipati. Amen. Mungu amewapa tu neema. Mungu ni wa neema nyingi. Bwana apewe sifa. Hao watu walihisi mawimbi mazito. Lakini nataka hasa wewe ambaye umeokoka utafakari pamoja na mimi. Mstari wa 20 natuonyesha kwamba hata watu waliookoka husikia kuchoka saa zingine. Watu huchoka. Tumekaa katika mawimbi ya corona kwa muda, mpaka nikasikia wakati fulani nimefanya nini? Nimechoka. Kaambia Mungu, sasa nipe formula mpya, nitaomba aje. Tutaombea watu aje. Tunaomba sasa, tulifika mahali nafikiri wengi wakasema wacha tuombe Mungu atupe neema kwamba miili yetu tunapokutana na corona ipate nguvu ya kusimama. Maombi ikawa tena sio, Baba ondoa hii nini? Corona. Sikia mstari wa 20. Na huyu ni Luka anaandika kile ambacho alihisi pamoja na Paulo na wenzake. Kulipokuwa hakuna kuonekana kwa jua wala nyota kwa siku nyingi, nayo dhoruba ikiwa inaendelea kuwa kali, hatimaye tulikata kabisa tamaa ya kuokoka. We gave up. Tukachoka. Pengine hii ndio hoja aliyonayo katika Wakorintho wa pili, sura ya kwanza mstari wa 8. Paulo anaandika anasema, ndugu wapendwa, hatutaki msijue kuhusu zile taabu tulizopata huko Asia ama Asia. Kwa maana tulilemewa na mizigo sana kiasi cha kushindwa kuvumilia, hata tulikata tamaa ya kuishi. Mara kadhaa kama mchungaji huwa napata mtu ameniandikia ama amekuja kuniona na niambia, nasikia maisha yamekosa ladha, yamekosa maana. Kwa sababu gani? Dhoruba na mawimbi yale ambayo wanakumbana nayo. Nataka tu niwakumbushe wapendwa maneno ya Yesu Kristo katika Yohana 16 mstari wa 33. Yesu anasema hivi, nimewaambia mambo haya ili mpate kuwa na amani mkiwa ndani yangu. Ulimwenguni mtapata dhiki. Mwambie mwenzako, ulimwenguni utapata dhiki. Yesu hakuficha wanafunzi wake kwamba kuna dhiki ulimwenguni. Hakuwaficha. Na hilo ni jambo la maana, kwa maana ikiwa unatazamia kwamba katika huu ulimwengu unaweza pata dhiki, utajifunza kumtumainia na kumtegemea wakati wa dhiki. Na kwamba pia utaishi ukijua baada ya huu ulimwengu na maisha haya ninayopitia ambayo yamejawa na dhiki, katika maisha yajayo hakutakuwa na dhiki tena. Bwana apewe sifa. Hata kama Paulo na wenzake walikuwa mitume wa kipekee, bado dhoruba iliwapiga. Tunafaa tuwe na mtazamo unaofaa, mtazamo sahihi maishani, ili kushinda mawimbi na dhoruba yanayokuja sehemu
zetu. Kwa hivyo mawimbi na dhoruba ni hali ya maisha. Ni mambo ambayo hutokea. Ni mambo ambayo yanaweza fanyika wakati wowote kwa mtu yeyote. Jambo la pili, tunahitaji mtazamo sahihi katika dhoruba za maisha. Tunahitaji mtazamo, attitude, the proper attitude. Tuwe na mtazamo unaofaa katika maisha tunapopitia dhoruba. Katika hilo andiko tutaona kwamba mtazamo wetu katika dhoruba huadhiri kile tunafanya na matokeo ya hiyo dhoruba kwetu sisi. Kama vile Yesu alivyosema, nimewaambia mambo haya ili mpate kuwa na amani mkiwa ndani yangu. Hivyo hivyo wapendwa, ningependa mjue kwamba tunahitaji mtazamo wa kushinda mawimbi maishani. Yesu aliwaambia mtapata dhiki, lakini mkiwa ndani yangu mtakuwa na amani. Ikiwa tunajua hilo jambo, yafaa tujiandae tuwe na mtazamo unaofaa ili kwamba unapokutana na dhoruba na mawimbi ya maisha uwe tayari kuyakabili kwa moyo mmoja na mtazamo unaofaa, with the proper attitude. Katika hiyo sura ambayo tumeiangalia, tunaona mtazamo wa abiria wa ile merikebu wakiwa na mitazamo tofauti tofauti. Wacha tutazame nne na ujiulize, ungekuwa kwa hiyo meli, ungekuwa na mtazamo upi, sio? Tusome ile andiko alafu tuweze kuona. Kuanzia mstari wa 9 hadi 12, Biblia inasema, muda mwingi ulikuwa umepotea na kusafiri baharini kulikuwa hatari kwa sababu wakati huu ulikuwa baada ya siku za kufunga. Hivyo Paulo akawaonya, akasema, mabwana, naona kuwa hii safari ni yenye maafa na ya kuleta hasara kubwa kwa meli na shehena, pia kwa maisha yetu. Lakini badala ya yule askari kusikiliza yale Paulo aliyosema, akafuata zaidi ushauri wa nahodha na mwenye meli. Kwa kuwa ile bandari ilikuwa haifai kukaa wakati wa majira ya baridi, wengi wakashauri kwamba tuendelee na safari wakitarajia kufika Phoenix. Hiyo ni jina tofauti sana. Na kukaa huko kwa majira ya baridi. Hii ilikuwa bandari iliyoko katika kisiwa cha Crete, ikikabili upande wa kusini magharibi na kaskazini magharibi. Tunaona katika hili andiko mitazamo nne tofauti ambayo hao watu walikuwa nayo. Kwanza, kuna mtazamo wa nahodha wa meli na mwenye meli. Tutaanza na hao. The attitude of the pilot or the navigator and the owner of the ship. Mtazamo wa nahodha wa meli na mwenye meli. Tumesoma pale mstari wa 11. Lakini badala ya yule askari kusikiliza yale Paulo aliyosema, akafuata zaidi ushauri wa nahodha na mwenye meli. Inamaanisha walikuwa na ushauri wakisema, hatusimami hapa, tuende. Paulo amewaambia kidogo, angalia hii hali si mzuri, lakini wakaamua kuendelea. Huu ni ule mtazamo wa watu wanaotegemea maarifa yao sana, ambao mwishowe hukosa kujua hatari iliyoko mbele yao. Hawa watu, nahodha ni mtu ambaye amezoea bahari, si kweli? Mwenye meli, yeye ni biashara yako. Na anajua kama pilot wangu amesema tuko sawa, situendelee. Wakaamua wataendelea na hiyo safari. Lakini uamuzi ule ulikuwa ni uamuzi tatanishi ambao uliwaingiza katika shida. Wapendwa, kulazimisha mambo sio njia ambayo Mungu hutumia kila mara. Walilazimisha kwamba wataendelea na safari, lakini hilo jambo lilikuwa hatari. Mimi ninahisi wangefaa kuwa na unyenyekevu. Wangefaa kutulia, wajiandae, wajue kwamba kuna safari iliyo mbele yetu. Ingawa tunataka kuenda kwa haraka, ingawa tunaona kwamba hali ziko hivi, lakini kuna huyu mtu ambaye ni wa Mungu ametuonya, pengine tungetafakari tufikirie hiyo safari itakuwa aje. Siku ya leo ninaposimama hivi, ninajua kuna watu ambao ni wako na maarifa mengi katika idara mbalimbali. Ukija kwangu mara nyingi nitakupea majibu yanayolingana na neno la Mungu, maana hapo ndipo mahali nimekolea. Ukienda kwa daktari atakuwa na ushauri kwako, maana yeye ako na maarifa mengi katika udaktari, sio?
Lakini nataka ujue kwamba katika hata hizo hali yafaa sisi tumuangalie Mungu na tumuulize mapenzi yake na makusudi yake ni yapi ili tuweze kuyafuata kikamilifu. Bwana asifiwe. Jambo la pili tunaona pale kuna mtazamo wa jemedari wa maaskari, the commander, yule ambaye alikuwa amepewa jukumu la kumpeleka Paulo pale. Katika hilo andiko tunaona kwamba yule askari ali katalia mbali, hakumsikiliza Paulo, akaamua kufuata zaidi ushauri wa naodha. Inamaanisha kwamba alikuwa na mamlaka katika hiyo meli kiasi ya kwamba angesema wakae, hata wenye meli wangeamua kufanya nini? Kukaa. Lakini alipowasikiza akaona hapana, Paulo ni mfungwa, ni mtu ambaye amehukumiwa, anaenda kuhukumiwa, hana maana sana pengine. Hana usemi wake hautakuwa wa manufaa. Lakini akaona nahodha, akaona mwenye meli, akajua hawa watu ndio wana maarifa, kwa hivyo nitawafuata hao. Alitumia mamlaka yake hapo kuamua kufanya uamuzi wa kuendelea na safari. Na wapendwa, tunaona kwamba katika hii hali ya kwanza alikataa mawaidha ya Paulo na wakajikuta katika dhoruba ambayo iliwatishia maisha yao. Mara ya pili Paulo baadaye aliongea na yeye baada ya kuambia kwamba Mungu amenionekania na amenihakikishia kwamba tutafika salama. Kuna watu ambao walikuwa kwa hiyo meli, tutawaona ni kikundi cha tatu, ambao walianza kupanga jinsi watatoroka hiyo meli, maana wameona mawimbi wakajua hatari imewakumba, wakaona hapa ni maafa wametazama, wakataka kutoroka kisiri. Paulo akaambia huyu askari, ikiwa hawa watu hawatazuiliwa, ikiwa watafanya kile wamekusudia, bila shaka sisi sote tutaangamia. Askari wakati huu akiwa ameshaona kwamba walionywa na hakusikia, akamsikiza na mambo yakabadilika. Wapendwa, usije katika maisha ukategemea nguvu zako na mamlaka yako kwamba yana uwezo wa kubadilisha dhoruba na gharika maishani mwako. Kuna wakati inafika ujue kumtegemea Mungu katika dhoruba na gharika ambayo unakumbana nayo. Tunaona mtazamo wa baharia ambao wa pale wameelezwa mstari wa 12 na baadaye mstari wa 30 na 31. Biblia inasema, kwa kuwa ile bandari ilikuwa haifai kukaa wakati wa majira ya baridi, wengi wakashauri kwamba tuendelee na safari wakitarajia kufika Foinike na kukaa huko kwa majira ya baridi. Mstari wa 30, katika jaribio la kutoroka kutoka kwenye meli, mabaharia wakashusha mashua ya kuokolea watu baharini, wakajifanya kwamba wanakwenda kushusha nanga za omo. Ndipo Paulo akamwambia yule jemedari wa maaskari, hawa watu wasipobaki katika meli hamtaweza kuokoka. Hawa watu mara ya kwanza tunawapata mstari wa 12 walikubaliana pamoja na wengine kwamba safari iendelee. Baadaye walikuwa wanajaribu kujiokoa peke yao. Maamuzi yao yote yangewaelekeza katika kifo. Ni Mungu tu aliingilia uamuzi wa kwanza, hawakufa. Na huu uamuzi wa pili, Paulo ameonyesha kwamba ingekuwa hivyo, basi bila shaka watu wote wangeangamia. Wapendwa, jambo moja ambalo nilitazama katika hili andiko niliona ni kwamba usije ukafuata sauti ya umati kwa kila jambo. Mwambie mwenzako usifuate sauti ya umati. Yule askari hakusikiza tu nahodha na mwenye meli. Alisikiza mabaharia, hao watu wote waliokuwa katika meli, na wengi wakawa wanasema tunaendelea na safari. Akafanya uamuzi. Hiyo ndio kitu tunaita democracy kwa siku zetu, sio? Hivi sasa tunapoongea siasa zimeanza kuchacha. Bwana apewe sifa. Na hizi siasa zinapoanza hivyo, bila shaka kutakuwa na matokeo. Watu wengi watafuata mawaidha ya wengi. Wanasema, ni nani anakaa kusifika sana? We unaona tupigie nani kura? Unajua kuna watu hata udiscuss kama jamii. Kama nyumba, tunapigia nani kura? Tumeona mtu X, yeye ndiye amevuma sana. Kwa hivyo, unaamua, mimi siwezi poteza kura. Nikuwa naona huyu ako na maadili, ako na mwelekeo, lakini sasa kura yangu moja itabadilisha nini? Tunafuata umati. Alafu baadaye wananchi wanalia wakisema tulichagua viongozi wabaya. Kufuata umati sio mapenzi ya Mungu. Tunafaa kumfuata Mungu.
Tunaona kikundi cha nne, mtazamo wa Paulo, ambao ulikuwa ni mtazamo wa hakika. Paulo aliwaonya akawaambia, mimi ninaona hii safari, hatima yake ni hatari. Ninaona, huo ni mtazamo wa hakika, a realistic attitude. Bwana apewe sifa. Unapima, unaona kweli nikiangalia hii hali, hivi ndivyo itakavyokuwa. Na sio yeye wa kwanza katika maandiko, tunaona wengi wanaotazama jambo wanaona kwa uhakika uzito wake umefika wapi. Na wanajiambia ni lazima hivyo basi tufanye kitu fulani. Biblia inasema hivi katika Warumi sura ya 4 kuanzia mstari wa 18. Abraham, against all hope, niweke kwa Kiingereza kwanza. Abraham in hope faced the fact. Sema faced the fact. Kwamba kinyume na tumaini kabisa, Abrahamu katika kukosa tumaini aliangalia ile hali iliyowakumba imewekwa pale juu. Naye aliamini kwa kutarajia yasiyoweza kutarajiwa, unasikia? Ili apate kuwa baba wa mataifa mengi, kama ilivyonenwa, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Lakini wakati wanaambiwa ya mambo, yeye mwili wake umedhoofika, mke wake ni tasa, je, angeweza aje? Aliangalia, alikuwa na a realistic view, akaona hii hali kwanza iko hivi, ndiposa niweze kumuamini Mungu, heri nijue hali yenyewe iko aje. Mtazamo wake pia ulikuwa mtazamo wa tumaini. Paulo na wenzake, mstari wa 22, sasa ninawasihi sana, anaambia watu Paulo, jipeni moyo mkuu na kuwa, kwa kuwa hakuna hata mmoja wenu atakayepoteza maisha yake, ila meli itaangamia. Aliwaambia hii meli yenye tuko ndani itaisha, lakini kati yenu hakuna mmoja ambaye atakufa, maana alikuwa amepata uhakika wa Mungu. Aliwapa tumaini. Ukikaa hivi mtu akwambia hii corona ikiisha, wewe ujue tu utakuwa hai. Si utatulia? Unasikia kuna mawimbi yamefanya nini? Yametulia. Bwana apewe sifa. Kulikuwa na matokeo pale. Kwa sababu hawa watu walikosa kumsikiliza Paulo, waliteseka sana. Wakapoteza mali na hata wakahatarisha maisha yao. Ni neema tu ya Mungu iliyoweka hai kupitia kwa neno lile alilolisema. Hoja ya tatu ambayo ni ya maana sana. Uwepo wa Mungu unatutia moyo katika dhoruba za maisha. Uwepo wa Mungu unatutia moyo katika dhoruba za maisha. Mungu yuko na sisi kila mara, kutuongoza na kututia moyo katika dhoruba. Wakristo wanaweza kupata pumziko katika dhoruba, na maisha yao yanaweza kuendelea kwa sababu Mungu yuko pamoja nao. Kuna mambo manne ningependa uyatilie maanani, maana hapa ni application. Ni nini unafaa kufanya katika mawimbi ya maisha, katika dhoruba unazokumbana nazo maishani? Jambo la kwanza, sikiliza sauti ya Mungu, kwa sababu Mungu hunena katika dhoruba zako. Jifunze kusikiza sauti ya Mungu. Mungu alinena na Paulo katika hiyo dhoruba, akamuonyesha mpango na makusudi yake. Paulo anasema, jana usiku malaika wa Mungu yule ambaye mimi ni wake, ambaye na ambaye ninamuabudu, alisimama karibu nami, naye akasema, Paulo usiogope, kwa kuwa ni lazima usimame mbele ya Kaisari, naye Mungu amewapa usalama wote wanaosafiri pamoja nawe. Wako katika dhoruba. Wanachoona Paulo alikuwa ametumia mstari wa 20 ni kifo. Lakini ghafla Mungu akanena. Paulo alikuwa anasikiza. Amen. Akashika sauti ya Mungu. Una songa nyuma na unajiuliza, je, mapenzi ya Mungu ni yapi katika hii dhoruba ninayoipitia? Wanafunzi wa Yesu kuna wakati walilia, wakasema, "Ee Bwana, haujali kwamba tunaangamia?" Yesu akatuliza bahari. Paulo wakati huu hajaita Mungu kuja utulize bahari, na Mungu hakutuliza bahari, lakini alimpa uhakikisho, maisha yako yatakuwa sawa. Bwana apewe sifa. Kuna wakati ambapo Mungu anatuliza nini? Bahari. Na kuna wakati ambapo anakutuliza wewe. Bwana apewe sifa. Jifunze kupokea utulivu utokao kwa Mungu. Bwana asifiwe. Jambo la pili, kuwa sauti ya kutia wengine moyo katika dhoruba.
Paulo hakufurahia tu kwamba amesikia hiyo sauti ikawa yameisha hivyo, bali alichukua hatua akawa sauti ya kuwapea wengine moyo. Hao watu wamefanya kazi. Wameondoa vitu vyote kwa meli, wajaribu tu kubaki hai. Wameshikilia maisha yao kwa viganja vya mikono yao hivi. Hawajui itakuwa aje. Lakini Mungu akamtumia Paulo, akawatia moyo. Paulo akasimama katikati yao, akasema, enyi watu, ninawasihi sana, jipeni moyo mkuu kwa kuwa hakuna hata mmoja wenu atakayepoteza maisha yake. Ila meli itaangamia. Hivyo jipeni moyo, enyi watu, kwa kuwa ninamuamini Mungu kwamba yatakuwa kama vile alivyo niambia. We mtu akija kuambia hivyo, sutasikia vizuri? Bwana apewe sifa. Jitie moyo ndani ya Mungu na uwatie moyo watu wengine katika dhoruba za maisha. Kuna msichana mmoja ambaye ni rafiki yangu. Mungu ailaze roho yake mahali pema. Miaka karibu 12 vimepita. Kuna wakati alikuwa ameokoka. Alikuwa miezi kadhaa katika wokovu. Then sijui ni jambo gani lilifanyika, wakachotwa na askari usiku. Kapelekwa akafungiwa cell, sio? Sasa pale ndani watu walikuwa wananungunika, wengine wanaliana, hii ni hali gani imetupata? Huyo msichana pia alikuwa na wasiwasi, alikuwa anasikia uchungu. Ni mara ya kwanza amerushwa ndani. Melala ndani ya cell. Lakini akiwa pale akawa ametulia, akaona kuna watu wanataka kuongea na yeye. Akaanza kusemezana nao na akaanza kuwahubiria. Wakasikia neno la Mungu, wakafurahi. Mmoja wao akasema, mimi ninaokoka. Akaokoka usiku wa manane. Asubuhi huyo msichana akafunguliwa, enda nyumbani. Akaenda, hakuna hata kukuwa na kesi. Alipokuja akasimama, alisema, ni kama Mungu alikuwa na kusudi la kunituma pale. Watu walikuwa wamevunjika moyo, hata mimi nilikuwa nimevunjika moyo, lakini akanitumia, nikaona mtu ameokoka ndani ya cell. Na huyo mtu alikuwa na furaha nyingi sana. Sasa kama zingeshikwa, huyo mtu angeokoka. Bwana apewe sifa. Kwa sauti ya kuwatia wengine moyo. Jambo lingine katika gharika, wapendwa, ni kwamba yafaa mtu uweze kutembea na watu wengine katika mawimbi. Nyakati kama hizi ni ngumu. Inafaa tu ukue na mtu ambaye anakushika mkono, muweze kutembea pamoja. Ndiyo ime unaimba, nishike mkono Bwana usiniache, tembea nami hadi tufike mbinguni. Mungu mara nyingi ukushika mkono pia kwa kutuma dada wetu Nancy. Akuja akufariji, amen. Atembee pamoja nawe. Usisongane na mawimbi ya maisha peke yako. Iweni na imani ya kupata rafiki. Paulo alikuwa na Luka, alikuwa na mtu ambaye anaitwa Aristarko, Aristarchus kwa Kiingereza, ambao walikuwa ni wakaribu sana, waliomtia moyo. Jambo la tatu, endelea na maisha. Endelea na nini? Na maisha katika dhoruba. Kuna watu maisha hukoma. Wanakaa tu wanasema, sasa wacha ningoje tu ni nini kitakachotoke. Tokea, endelea. Mstari wa 33-34, kabla ya mapambazuko Paulo akawasihi watu wote wale chakula akisema, leo ni siku ya 14 mmekuwa katika wasiwasi mkiwa mmefunga na bila kula chochote. Na sio kufunga kwa sababu wanaomba Mungu. Yaani umeshtuka kwa sababu ya hali zenye uko ndani, ukaamua mimi hata chakula ukumbuke. Anawasihi. Wapendwa, acha niwape mawaidha ya Mluya. Kuna msemo wa Kiluya pengine mmeona. Kwa Kiingereza anasema, whatever you are going through, eat fast. Jambo lolote lile unalolipitia, kula kwanza. Wewe umeyo ugali kama una mboga, machozi ikuwe ndio supu. Kula. Hawakuwa wanakula. Na baada ya kula walipata nguvu, ndio wakajitia moyo, wakajiandaa kwa ajili ya kuingia katika ile sehemu ya Malta. Bwana apewe sifa. Jambo la mwisho, kuwa na tumaini la mwisho wa dhoruba. Hatutaishi kwa dhoruba hiyo milele. Bwana apewe sifa. Mungu hutupa tumaini katika dhoruba zetu na hutuvusha katika dhoruba. Ingawa hao watu walipoteza kila kitu, hawakujipoteza.
Ukisoma mstari wa 44 wa mwisho katika hiyo sura inasema, waliosalia wangefika nchi kavu kutumia mbao au vipande vya meli iliyovunjika. Hivyo ikatimia kwamba wote wakaokoka na kufika nchi kavu salama. Lile neno Mungu alisema likatimia hadi mwisho. Amen. Hilo neno likatimia, hakuna jambo ambalo lilienda kombo. Meli iliharibika, mali yakapotea, lakini hao watu walifika salama na baadaye waliendelea na safari na Paulo alifika Rome. Bwana apewe sifa. Shikilia tumaini, mwambie mwenzako, shikilia tumaini. Corona itaisha, amen. Kuna wakati itafanya nini? Itaisha. Pumzika ndani ya Mungu. Ingawa unaweza kupoteza kila kitu katika dhoruba, usijipoteze wewe binafsi. Kuna watu ambao wamejikuta wakiwa na depression kwa sababu ya mambo yale ambayo yanafanya nini? Yanafanyika. Kama unahisi kuna changamoto kama hiyo inakukabili, ndugu na dada, tafadhali tafuta ushauri. Wachungaji tuko tayari kunena nawe, kutembea nawe, kukuonyesha njia nje ya dhoruba na mawimbi ambayo unapigana nayo. Tusimame wapendwa. Bwana apewe sifa. Inua tu mikono yako, mwambie Mungu, nishike mkono katika mawimbi na dhoruba ambayo ninakabiliana nayo. Ninakuamini, nipe mtazamo unaofaa na unisaidie kusikia sauti yako ili nitembee pamoja nawe hadi hatma, hadi mwisho kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Inua tu sauti yako dakika moja, mwambie Mungu akusaidie katika mawimbi yote, katika dhoruba, katika gharika ambazo unakumbana nazo. Mungu atembee pamoja nawe, akupe ushindi kwa jina la Yesu Kristo. Asante Mfalme. Asante Mungu mtakatifu. Umeinuliwa. Wewe ni Mungu tushikae mkono utembeane nasi kupitia kwa mawimbi yote, ili tumalize kikamilifu kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Ninaomba siku ya leo, nishike mkono Bwana. Tembea nami, nyosha mapito yangu, hadi nikamilishe dhoruba zote ninazokumbana nazo. Yesu ulisema duniani tutapata mashaka, tutapata shida, tutapitia gharika na dhoruba. Lakini tusife moyo, tupate amani yetu ndani yako. Asante maana wewe ni mwaminifu kwa neno lako, na utatuweka hai na utatulinda. Pokea sifa na utukufu. Baba, tunakushukuru maana wewe ni mwaminifu. Ninaomba siku ya leo kwa ajili ya ndugu na dada ambao wamelisikia neno lako, kwamba utawashika mkono, utawafariji, utatembea pamoja nao katika aina zote, hali zote za dhoruba na gharika ambazo wanakumbana nazo. Ninaomba kwamba utasimama pamoja nao, jinsi ulivyokuwa karibu na Paulo, ukanena naye katika hali ngumu, akajua, akapata kutiwa moyo kwamba ulikuwa karibu naye na haungemwacha katika mawimbi peke yake. Ninaomba kwamba tutahisi uwepo wako. Tutahisi uwepo wako, tutasikia sauti yako, tutaenenda katika njia na makusudi zako. Kwa maana wewe umetupenda na una makusudi mema juu ya maisha yetu. Sio kutuangamiza, bali ni kutuwezesha kuona wema wako na mkono wako. Tunanyenyekea mbele zako, tukiomba kwamba kila mawimbi na dhoruba ambayo tutapitia maishani, utatembea pamoja nasi, utatuwezesha kwa roho wako, tutaona ukuu wako na matendo yako yakitimia. Pokea sifa na utukufu kwa kunena pamoja nasi, na utusaidie tuwe makini kutenda yale ambayo umetuambia. Asante Mungu mtakatifu. Tunaomba kwamba juma letu litabarikiwa nawe, utanyosha mapito yetu, utatutangulia, utafungua milango, utakutana na haja za mioyo yetu, na utatupa amani itokayo kwako. Na ni kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, na upendo wa Mungu Baba, na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nasi sasa na hata milele. Amina. Amen. Bwana wa majeshi awabariki. Mungu awe nanyi katika dhoruba zenu.